Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka mamlaka hali ya hewa, ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani ya kusini pamoja na ziwa Tanganyika, na kasi ya kilomita 20 kwa saa katika pwani ya kaskazini, ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi ya wastani. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo, wakati maeneo mengi yakionekana kuwa na hali ya ukavu. Na usiku wa leo, ni matarajio yetu kwamba maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Morogoro, Dar es Salaam pamoja na Lindi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache, wakati maeneo mengi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho, ni matarajio yetu kwamba maeneo ya Kagera pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Mbeya, mkoa wa Njombe pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna la ziada. Tunakutakia wakati mwema.